anasikitika. Hebu mwambie jirani yako inawezekana. Hebu mwambie jirani inawezekana. Inawezekana. Mponyaji ni Yesu na Yesu yu hai leo. Mponyaji ni Yesu na hata sasa anaweza. Sema amina kanisa. Mesema umetokea wapi? Umetokea Songea. Hapa umeletwa na nani? Binti yako. Oh my God. Ni wa wazazi wako. Pole baba. Anasumbuliwa sana. Kiuno, vidonda vya tumbo, UTI, kisukari. Yeye mwenyewe. Pole baba. Yesu anakusaidia leo. Dawa, Chakula nakula kwa shida. Nakula kwa shida. Yeah. Oh my God. Hebu mwingine inua mikono yako kwa Bwana Yesu na mnaipa leo ulipo. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa uzima. Wewe ni Mungu utuponyaye. Umesema mimi ni Mungu niponyaye magonjwa yote. Asante kwa uponyaji kwa baba huyu. Asante kwa uzima, ninamwambatanisha na afya, ninamwambatanisha na uzima kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Mwanaume huyu mekono na yajilia damu ya Yesu kwenye mishipa ya damu, kwenye kichwa, kwenye viuno. Na asante kwa sababu Kristo, wewe ulikufa msalabani kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona, katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name. Power! Santa Yesu, kwa jina uzima. Simama. Angalia viuno vyako, angalia sehemu iliyo na tuma. Fanya ulichokuwa uwezi kufanya. Kitu gani ulikuja hapa uwezi kufanya? Naomba ufanye. Ulikuwa unataka kuchukua kitu ulikuwa unaangukia huko. Ni kweli? Alikuwa anataka kuchukua kitu anaanguka. Anaanguka, chukua sasa, chukua hiyo maji hapo mzee. Chukua hiyo kitu hapo. Alikuwa akichukua kitu anaanguka. Sasa anaanza kuchukua. Chukua hiyo maji. Chukua na maji hayo mzee, chukua. Wow, pigia Yesu makofi. Fungua hiyo maji mwenyewe, fungua tu. Fungua hiyo maji. Hii alikuwa hawezi, akainama, akainuka. Alikuwa kiinama anadondokea huko. Saizi anainama, si ndio? Kaanda mama anataka aseme sana. Tulikuja na nani na bajaji. Kutoka mle ndani kwenye bajaji. Alisaidia yule kijana. Kutembea. Hebu tembea mzee wakati unafunjo. Njoo, tembea. Walimsaidia asitembee. Na sasa anatembea.
alikuwa hawezi kutembea na sasa anatembea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema imekuwa, sema imekuwa, sema imekuwa, sema imekuwa, sema imekuwa, sema fire. Nani kama Yesu? Jana huku mzee anataka aende moja kwa moja. Mzee huyu alikuwa hawezi kutembea, alipepo na majaji, akiwa hawezi kutembea, sasa anatembea. Yesu ameponya. Yesu yu hai. Yesu wa milele. Fungue kaa kwenye kiti chako kwa maji katika jina la Yesu. Haya, kaa hapo kwenye. Naomba ishu huyu huyu mwakele pale, naelekeza watu, mnanishangaa mchungaji.